PDT Sim Kristo. PDT si hausiani na dini yote, lakini PDT ni wa kanisa la Freemason. PDT leo mimi naweka wazi kwamba PDT ni wa kanisa la Freemason. Na wakati wote PDT anapolala na wewe huwa anakuinitiate katika ile dini yao ya Freemason. So ina maana kwamba ukisha kuwa tu mmoja wao anakupitisha. Hmm? Na ili kukuinitiate ni lazima kwamba labda kama ni mwanaume akutumia katika sehemu za nyuma. Hello beautiful viewers. My name is Arokthmos. Welcome back to another episode right here on Pasha TV and Billionaire Bev TV. Na leo tuko maeneo ya Nairobi, specifically Chokaa. Na kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika hapa duniani sasa hivi. Kuna msanii ambaye pia ni judge kwenye Grammy Awards na story zake zimeonekana pale controversial sana kwenye mtandao za kijamii. Sasa ndio maana nimekuja hapa Chokaa, nimkute Apostle ili tuweze kujaribu kueleza haya maneno, aweze kutuelezea ki-spiritual. Labda mambo kama haya yana maana gani? Karibu sana kwenye episode leo Pasha TV na Bev Billionaire TV. Asante sana. Kwa jina langu naitwa Apostle Israel Yohana. Mimi ndiye askofu wa makanisa ya Soul Winning and Healing Ministry International. Na nimekuwa kwenye channel mingi sana, more than 30 channels, lakini sana, I think hamta nikosa kwenye Pasha. Maana I think katika channel zote I think Pasha ndio huwa mnaniona naye mara kwa mara nyingi. Maana sasa yeye ndio mtu wa karibu ambaye tunapatana naye kwa njia ya haraka. Unajua kuna wengine ambao labda wanapenda kukimbizana na stories za hapa na pale. Lakini Pasha nafikiri ni vizuri, anapenda sana mambo yanayofafanuliwa kiroho. Ndio sababu yuko mahali hapa. Ya sasa labda utauliza Pastor Israeli ni nani, ametoka wapi? Hiyo story yote nitakwambia kwamba Pastor Israeli ni yule tu mmoja aliyekuwa kiwete, aliyokuwa kwenye wheelchair na ambaye sasa Mungu anatumia kwa sasa. Ya nimekuwa na kwenye kanisa lile ambalo mlikuwa mnasikia la Chokaa, lakini kwa sasa nilisikia Mungu akiniambia kwamba niweze kufungua kanisa branch nyingine kwenye sehemu ya slums. Slums ni mahali ambapo wachungaji wengi hawataki, maana wanajua kwamba slums hakuna sadaka, slums hakuna fungu la 10, slums wewe ndio unapeleka, wewe ndio unaenda kuwa sadaka. So nimekuwa nikienda mahali pale kwenye slums kuhubiri, na ninapoenda mahali pale lazima nibebe unga, lazima nibebe mchele, lazima nibebe sukari, lazima nibebe mafuta ya kupikia, lazima hata nibebe sanitary towels, lazima nibebe hata vitabu za watoto za kusomea, lazima nibebe uniform za watoto. So ukiwa mahali pale pia unataka kufanya hii huduma na mimi, labda unaweza kuniambia mchungaji, mimi nitakuwa nasimamia vitabu za A4 za watoto. Kwa hivyo unaweza kujua venye hizo vitabu zitanifikia, na nitashukuru sana. Labda wewe una supply sanitary towers, unaweza kuniambia mchungaji, vile hizi sanitary zanifikia, nitashukuru sana. Wewe mahali pale unasema kwamba labda unaweza kuwa unanipatia kila Sunday bando mbili za unga, nitashukuru sana jinsi zitakazo zinifikia, ama 5 ama 10, nitashukuru sana. Pengine uko mahali pale pia tunaweza kunipatia mattress, kwa sababu kwenye slums kuna shida nyingi. Unaweza kunipatia mattress, unaweza kunipatia blanketi, unaweza kunipatia hata bed sheet, unaweza kunipatia hata nguo za watoto. Ninazikaribisha zote, hata kama zimetoka wapi, lete usia. Unajua kuna watu wako na nguo kwa nyumba zao wanashindwa utapeleka wapi. Ni funga mzigo mzuri, nitumie hata ukiwa Mombasa, nitumie kwenye basi, nitumie kwenye inaitwaje hii basi ya kutoka Nairobi, inaitwa Angel, inaitwa Garden Angel. Garden Angel. Nitumie kwenye Garden Angel, nitumie kama parcel, na nitachukua kwamba niweze kubariki wa watu wa slums. So siku ya leo tumesikia, tumeongea kwa sababu kuna hili jambo la ujamaa inaitwa PDT. PDT. PDT ni mtu ambaye tunakuta kwamba ni mtu ambaye ni judge kwenye hii award inaitwa mna gani award? Yazo. Grammy. Grammy Award.
Na Grammy Award ndio award ambayo ni kubwa sana, ambayo msanii anaweza kutunukiwa nayo na aonekane kwamba hakika ameweza kufuzu. Na tunapoangalia mambo mengi sana, kuna tuhuma nyingi sana zimetolewa kuhusu huyu judge PDT. Kwa sababu ili sasa akunuku na ile award, kwamba lazima kwamba alale na wewe, kama ni mwanaume alale na wewe sehemu ya nyuma, kama wewe ni mwanamke pia aweze kufanya mapenzi na wewe, ndio aweze kutunuku ile award. So labda watu wanaweza kujiuliza ni kwa nini alale na wewe ndio akupatie award? Kwa sababu nao unajua watu wengi unakutaga hata katika sehemu za ulimwengu sasa hivi nasema kwamba ni nyakati za mwisho, maana unakuta kwamba dunia pia imeharibika. Unakuta siku hizi hata katika kampuni tu ambayo tu ni ya kutengeneza switi, ati ili supervisor akupatie kazi lazima make sure umefanya nini, amelala na wewe ndio akupatie kazi eh. Na hayo mambo mengi sana yameingia hata mpaka hata kwenye kwenye ministry za waimbaji. Ati muimbaji huyu unakuta kwamba kama wale ambao wanaenda kuperform katika makanisa haya makubwa makubwa, unakuta kwamba ati ili aende kuperform lazima yule mchungaji alale na wewe ndio uende ukaperform. So unauliza ni nini kinachoendelea? Kuna roho hao watu wote nao kuta kwamba watanalala na wewe labda ndio yakupe kazi, unakuta kuna roho fulani amebeba. So kama PDT, inaitwa PDT, unapoangalia jambo la kwanza, na mimi nitamweka wazi. Unajua kuna watu ambao wanaficha ficha, lakini mimi napenda kuweka mambo wazi. PDT si Mkristo. PDT si hausiani na dini yoyote, lakini PDT ni wa kanisa la Freemason. PDT leo mimi naweka wazi kwamba PDT ni wa kanisa la Freemason. Na wakati wote PDT anapolala na wewe huwa anakuinitiate katika ile dini yao ya Freemason. So ina maana kwamba ukishakuwa tu mmoja wao anakupitisha. Na ili kukuinitiate ni lazima kwamba labda kama ni mwanaume akutumie katika sehemu za nyuma, kama ni mwanamke kutumie katika sehemu za mbele. Ama vile ambavyo mbele ama una maana, na unakuta sana hata kama ni wanawake wengine yeye anapenda kutumia sana sehemu za nyuma. So hiyo ndio napenda sana. Na unakuta sana watu wa Freemason wengi hawapendi sehemu ya mbele, wanapenda sehemu ya nyuma. So na unakuta ndio sijui ni kwa nini. Lakini unapokuta sana mtu yeyote ambaye anapenda sehemu ya nyuma ni mtu unakuta kiangalia sana maisha yake, ni mtu ambaye amejiunganisha na roho ya Freemason. Sasa unapoangalia katika ulimwengu mzima, hii roho hii ya ushoga na usenge ilitokana na nini? Na watu gani? Ilitokana na watu wa Freemason. Na hao ndio wamechangia hiyo roho kusambaa katika ulimwengu. Na wanatoa pesa nyingi sana kwa yule yeyote ambaye anataka kujiunga na ile chama. Wanampa hela nyingi sana. So nasema kwamba hiyo watu wote wa Freemason wanapenda lile tendo la nyuma. Na ndio nakuta sana sasa ili utake kunini ili ujiunge nao, nakuta wengi wao sana labda nani huwa anawainitiate kupitia kwa sehemu hiyo ya nyuma. Na sasa labda ukinini mara ya kwanza urudi mara ya ibada ya kwanza, ibada ya pili, labda hata wewe unapatiwa awadi ya juu. Kwa sababu sasa wewe umepitia kwenye ibada ya kwanza, ibada ya pili, ya tatu. Na kuna wengine ambao wamepitia katika ibada ya kwanza, hata ndani nisikia kuna ndugu yetu kutoka kule Tanzania. Ambaye alipitia kwenye ibada ya kwanza na ya pili labda. So ni kama ibada ambazo wanazozifanya. Wembe sasa ili kwamba sasa wewe niende nikupitisha kwenye awadi, kwa sababu ni awadi ya hela nyingi. Unaposikia kwanza watu
Unajua hapo sikia kwamba Mwafrika akisikia ni hela. Mwafrika akisikia ni hela ako radhi hata kukatwa kidole chake kimoja, sema kata. Kata kidole unipe hizo milioni. Hmm? Kwa hivyo kwa watu wengi kama wana muziki, kwanza waimbaji wengi. Kwa waimbaji wengi huo ndio kama umekuwa mtego. Hmm? Ndio unakuta waimbaji wengi, ili waimbaji wengi anaweza tu akisha anza kuinuka hivi, hata kama alikuwa ni mcha Mungu, mara moja yeye na dini huwa wanawachana. Hmm? Ukiangalia watu kama wakina nani, wakina Bahati. Bahati alikuwa mtu wa dini sana. Hmm? Lakini alipoinuka mara moja yeye na dini waliwachana. Willy Paul alikuwa mtu wa dini. Eh? Alipoinuka yeye na mambo ya dini, na utakuta kwamba hata anashukiwa katika mambo mengine haya mengine ya ibada ya nyuma. Eh? Wanapenda sana. Hata ukiangalia wasanii wengi wakubwa wakubwa, unakuta sana hawa watu wanahusiana na zile ngono sana za nini, za sehemu ya nyuma. Hmm? So unajiuliza, kwani mtu akitajirika hapendi mbele tena, anapenda nyuma? Mbona? Najiuliza nini? Ni ibada. Hmm. Ni ibada inayotolewa. Hmm. Kwa hivyo nitatu wapate ile ibada, ufanye ile ibada, ni kama ibada kwa wazidi kuinuka. Hmm? Eh, na unakuta sasa wanapofanya hivyo wanazidi kuinuka na kuinuka na kuinuka. Hmm? So kama ndugu yetu labda nani Diamond hawezi eleza vizuri kilicho dhiri katika maisha yake. Lakini ukiangalia hata utajiri wake mwingi hautokani na Mungu. Hapana. Unatokana na nguvu za giza. Hmm? Na sasa kama ataenda kwa PDT amfanyie ibada, ndio aweze kupata ibada, apate kupata awadi ya juu kama ile. Na utakuta wote ambao wamepitia katika ile awadi, maisha wanayoishi si maisha ya kiungu, ni maisha ya shetani. Hmm? Maisha ya kimapepo, maisha ya kuzimu. Ni watu wanafanya tu vituko visarakazi ambazo hazieleweki. Wengi watu wanatoa hata makafara ya kumwaga damu. Hmm. Kwa sababu tayari wameshafanywa ibada na wamekuwa initiated, wamekuwa wanachama tayari. So yule ni kama sasa ndio huwa anaweka wapi, anaingiza kwenye chama. Eh? Yeye ndio kama chairman wa kuingiza kwenye chama. Basi ukishafuzu ukishafuzu basi wewe unapatiwa nini? Eh? Unapatiwa zawadi. Mm. So wana muziki wengi wameanguka katika hiyo shida. So mimi nilikuwa nataka kuambia labda nataka nifunze watu athari. Athari ni gani? Hmm? Athari ni gani? Athari ya wewe unapoenda kufanya kile kitendo na mwanaume mwenzako, athari ni gani? Athari inakuwa ni premature death. Yes. Utakuta, nataka nifungue watu macho. Utakuta watu wote ambao waliacha kitendo cha mbele na wafanya kitendo cha nyuma, wengi wao wanakufa premature death. Wanakufa kwa haraka sana. Hmm? Angalia mmoja huyu, kijana anaitwa nani huyu? Kijana huyu anaitwa Chira. Hmm? Chira alipoingizwa kwenye hii ibada, aliishi muda gani? Hakuishi? Eh? Na utakuta tu wasanii wengi sana ambao wameingizwa katika zile ibada, hawachukui muda, wanaisha, wanakufa haraka, wanaisha wanakufa premature death. Kwa sababu jambo la kwanza, shetani hana kitu cha bure. Hapana. Shetani kile ambacho amekupa huwa anakikujia. Mm. Na anapokikujia, unakuta kuna watu wengi wanapoingia mahali pale, wanapoanza ibada kama ile, huanga wana sign contract ya kuishi. Kuna mtu labda atasaini namwambia kwamba huu utajiri tunakupa. Mm? Ama unapoingia hapa hivi, saini ya kwamba wewe utaishi miaka 5. Saini wewe utaishi miaka 10. Saini wewe utaishi muda fulani, lakini miaka yao huwa haizidi 20. Hapana, haizidi 20. Mm.
So unakuta wengi wanapoingia hapo ndio unakuta siku hizi vijana wengi sana wamekufa premature death. Wengi ambao wamehusiana na ushoga wamekufa premature death. Kijana huyu alikuwa anaitwa Jeff Mwadhi. Jeff Mwadhi hata yeye alikuwa kwenye ushoga. Kifo chake kilitokana na nani? Hmm? Kuna kijana alikuwa anaitwa Chiroba. Ule mwanafunzi. Chiroba kifo chake kimetokana na nini? Mambo ya ushoga. Hmm? So wote ukishaingia kwenye ushoga ajue kwamba muda wako wa kuishi unakuwa limited. Hmm. Kwa hivyo wewe kile kinachokondolea macho ni premature death. Hmm? So na tuachane kwamba na hii kwa sababu hii roho hii inakuta ni roho. Ni roho inayoingia ndani yako. Kwa sababu hiyo roho inayoingia ndani yako basi inakufanya kwamba wewe nayo unakuwa si mtu wa kawaida. Si mtu ambao watu wanakuelewa. Hapana. Kwa sababu once kama wewe ni mwanamke umeanza kula umeanza kitendo kile cha kutumiwa nyuma, unakuta hata wewe kuolewa uwezi olewa. Na mwanamke yote ambaye ameshaitumiwa nyuma, huyo mwanamke hawezi olewa. Mm. Hawezi pata ndoa? Hapana. Hawezi. Kwa nini? Eh? Kwa sababu jambo la kwanza ni chukizo mbele za Mungu. Mm? Ni chukizo mbele za Mungu. Hiyo ni altar by itself ambayo inafanya kwamba unapata rejection. Na wanawake wote ambao wametumiwa kwa nyuma, wakinyikina wafuata katika maisha yao ni rejection. Spirit of rejection. Huyu mtu kupata ndoa ni ngumu sana. Wanaume wote wanamuona wanamreject. Hmm? Na kuna kile kitu ninapotoka kwa hiyo hata ninapotoka kwa hiyo kwa hilo jambo la nyuma, hata mambo mengine tu haya unakuta kwamba ni leo wewe ni mtu wa kulala na huyu, kesho umelala na huyu. Kila mwanaume unayelala naye haujui ni madhabahu gani amebeba. Hmm? Unalalaka na mwanaume labda kwao madhabahu iko kwao ni madhabahu ya vifo. Hmm? So unapolala na yeye unakuta tawe roho ya kifo anaanza kufanya nini? Kukuandama. Kuna wanawake unaweza lala na hao na wewe unakufa mapema premature death. Sababu unakutoka yule mwanamke, kila mwanaume analala na yeye lazima akufe. Umeshasikia namna hiyo? Kwamba kuna mwanamke tu mwanaume kuna mwanamke tu ambaye mwanaume yote akilala naye lazima akufe. Hii ni madhabahu ya kwao. Hmm? So mimi natahadhari watu, hata wale ambao tu nyinyi ambao unakuta unajikutaga umelala na huyu umelala na huyu umelala na huyu, unakutaga labda umelala na mtu ambaye madhabahu ya kwao ni ya kutolewa, hiyo ndio altar ziko kwao, huwezi olewa. Hmm? So unakuta kuna wengine ambao kupata ndoa ni ngumu sana kwa sababu aliyelala na yeye ana madhabahu ya kutolewa akajiunganisha na madhabahu mbaya. Hmm? Kuna mwingine labda la na mtu huyu madhabahu yao ni ya kuhangaika, madhabahu yao ni ya kiuchawi. Hmm? Unapotoka pale unakuwa attracted to demons. Usiku mzima unaotanga ukinyongwa na mapepo, ukikimbizwa na nyoka kwa sababu wewe ulikuwa connected na mtu ambao madhabahu ya kwao ni ya uchawi. Hmm? So kuna athari pia. Kuna athari pia. So mimi ombi langu ni ya kwamba hata kama wewe ni msanii, weka Mungu mbele. Pasipo Mungu hakuna maisha. No life without Jesus. Hmm? So unakuta unapo minus God katika maisha yako, una minus kitu inaitwa life. Hakuna life katika maisha yako. Minus God ni minus life. Hmm? With God, with life. With long life. Kwa sababu maisha haya ni Mungu anatulinda. Na unapojificha kwa Mungu utaishi miaka mingi. Waimbaji angalia waliojificha kwa Mungu, kama wakina Mary Atieno. Mary Atieno ameimba miaka mingapi? Mingi sana. Saa hizi ni mama mkwenge, mkongwe, lakini sauti ile bado ipo. Akiimba sauti bado kwamba itaguza roho za watu kwa sababu alijificha kwa Mungu. Hmm? Lakini wasanii unaokuta sasa wengine saa hizi, hata mimi naomba mtu kama Bahati asipomrudia Mungu pia maisha yake yako mashakani. Mtu kama Willy Paul asipomrudia Mungu maisha yake pia yako mashakani. Hmm?
kuna wengi tu ambao waliwacha Mungu na wameingia katika nyimbo za secular. Na kuna wengine ambao pia wamejificha kwenye secular, lakini pia hao wako kwenye Freemasons. So utaangalia hata hapa Kenya utakuta kama kuna waimbaji hapa katika Eastern Province. Mimi sitaji jina, lakini wewe ambia roho wa Mungu akuongoze ni nani. Kila Eastern Province kuna waimbaji ambao tayari hao tu wanasemaga wameokoka, wako wanaimba wanaokoka, lakini wanaimbanga kwa sababu wanataka kupata pesa, wanataka kupata fame, lakini wako kwenye Freemason. Wako na mabibi nyumbani, lakini mambo wanayofanyanga wanayofanya ni ngono za nyuma na wanaume wenzao. Utaniuliza nilijuaje? Nina macho ya roho, mimi ni nabii. Na mimi hakuna wakati nimetabiri kitu ambacho hakipo. Mambo mengi sana ambayo tumetabiri na wewe na mengi sana yametimia. Nimesema na nimetabiri na Mungu na mengi yametimia. Na naposema ni nyakati za mwisho. Na kile unakachovuna ndicho utakacho panda. Watu wengi saizi wamemwacha Mungu, wamemwasi Mungu, na wameingilia mambo ambayo ni ya kishetani. Kwa shetani utatajirika haraka, lakini hivyo hautaishi muda mrefu. Utatajirika haraka lakini utakufa haraka. Utajiri wa haraka lakini kifo, utajiri wa haraka na kifo cha haraka. Baraka za Mungu hazina majuto. Nafikiri hiyo topic tumemaliza, na zingine topic nyingine. Ama kuna swali? Kuna swali. Ndani imefika dakika ngapi? 20. Tundani siko sawa. Kwa hiyo unaweza kuna tumalizie. Zikate kwanza. So nikuulize, labda mtu akitaka mafunzo anaweza kupata aje, labda utakana namba. Yes, ukitaka kunipata nipigie simu. Hata nikuulize alafu. So labda mtu ametaka mafunzo kama haya, mtu ametaka mafunzo jinsi ya kuona mambo ambayo inafanyika kwa lile jicho la kiroho, anaweza kupata namna gani? Mimi nipigie simu yangu. Simu yangu iko through. Kama uko America na communicate through WhatsApp. Kama uko Germany, kama uko Australia, kama uko sehemu ya France, kama uko sehemu za Finland, kuna watu wako Canada, kuna watu wako Britain, Brazil, England, wote huwa wana communicate na mimi katika WhatsApp. Na hata kuna watu wako Russia, ni kuna wengine wako mpaka China. Na nashukuru Mungu kwamba tumecommunicate through WhatsApp, na tunaongea pia through WhatsApp. Na nimeona watu wengi wakikombolewa. Kuna wengine hata wamefungwa kule na nguvu za giza. Kuna wengine pale ambao walikuwa na ota wakifanya hata ngono na nyoka na vitu ambavyo havijeleweki. Lakini maombi yanapita bahari, maombi yanapita ukuta, na yanakufikia mahali ulipo. Na wakati tunapoomba Mungu anatenda. Kuna watu tumeomba hata Mungu akawafungua, kuna watu tumeomba hata wakiwa kwenye wheelchair na Mungu akawatendea. Tu watu tumeomba hata wengine wakiwa hospitali, wakiwa na kansa, Mungu akawatendea. Kuna wengine hata uchawi umewafuata mpaka ngambo. Yaani yule mtu alipoingia kule ngambo, maisha yameharibika kabisa, hata wewe hajajenga kwao. Hajui ataanzia wapi. Mwingine alifika pale pesa zikamtoweka, hata anapata pesa hajui zinafanya nini, zinaenda wapi. Lakini najua kwamba maombi yanafanya kazi. Kama yanaweza kumkomboa mtu aliye Ujerumani, mtu aliye Canada, mtu aliye UK. Kwa hivyo hayo maombi yatakufikia popote ulipo. Na kama uko hapa karibu, pia unaweza kunipigia simu na unitafute mahali ambapo tunaweza kukutana ana kwa ana. Na naweza kuja hata kanisani tukutane ana kwa ana, uje kwenye ofisi yangu. Na pia tuweze kuonana one on one. Wale ambao wako hiyo pa nchini Kenya, siku yangu ya kuona watu, naonanga watu siku ya Wednesday. Sana Wednesday. Njoo, kuna watu wanatoka Kisumu, kuna watu wanatoka Kakamega, kuna watu wanatoka mpaka hata nini, Kitale, kuna watu wanatoka Lodwa. Kuna watu wanatoka sehemu tofauti mbali mbali, na wanakuja mpaka ofisini. Na tunaonana nao na tunaomba Mungu anatenda. So kama ungetaka kuwasiliana na mimi, nambari yangu ya simu ni 0722
0744672 0722 744672, na nambari nyingine ya WhatsApp, kwa sababu WhatsApp hii nyingine moja huwa inapotea sometimes. Unaweza kunipata kwenye WhatsApp hii nyingine, zote zinafanya kazi, 0721 777 388, 0721 777 388. So kama kuna jambo linakusumbua, nipigie simu, tutaomba na wewe na Mungu atakutendea. Shalom, Mungu akubariki sana.